2013, yeah. You are in charge, yeah. Of operation commander, yeah. In the top two cities. To be Pigania Jubilee, yeah. You are head of heads. Yeah. Na nakumbuka nilihadibitiwa hapo Aga Khan Hospital, yeah. On fatigue. Sasaba, the little crowd of operations commander number 12. The middle of parade, the massive look, but he was there. The last has been a last, like a single job of a shadow. How do you want us to have a man in Puchi? I don't know, people put Zugure, Papua, go, and equally to the control, this city, yeah. Control, kila city in a combat controllers. Yes. Every city, Johannesburg, Cairo, yeah. Wapi, New York, Nili Kulawale, Wanasema, yeah. Both Nili, that yeah. Upande wa government operations commander. Yeah. Yeah. Tunapanga sata serikali. Kulawana, ipanga hui hili na watu hivi. Hapa boss kuu, wapi, basenea wali hizi. Lakini zetu ni zekuwa niki Afrikano. Yeah. Yeah. Africans. Unapanga inapanguka. Unapanga inapanguka. So the system is not there. Yeah. Yes, the system is not there. It's chaos. It's chaos. Europe. Tiki kuwa na CS kosa makosa in Europe. Kini hapa makosa yonekana. This is a jungle. This is a jungle. Kuna pita kakati ya masimba na nini. Kuna tuka pa nini. Sinemare. Sinemare. Unye katelo. Uyu. Kama ni Russia, wangekuwa oligarch. Wakati mba putini. So, by the way, this wash business. Yes, it's. I mean, it's a big business hapa Kenya. Yes. Hmm? Yes. Ni kubwa sana. Ni kubwa. Yes, ni kubwa. Hata, in fact, hata De La Rue wanafanya. Yani, jina wanatumia kama hiyo. Najua because. Iko hapa De La Rue iko hapa. Wanafanya jewelry business. Itaona. Na kuna wanabaji tu wao kuinja wakora. Wanasema mimi nafanya huko. Kuna kitambulisho. Kuna kuuza wewe ndio wako De La Rue. So in fact kama mtu akikuonesha kitambulisho anafanya De La Rue, si hata wanataka kuwa part of fee. Sasa hapo ndio pesa inatengenezwa. So makondo wanakuwa wengi hapa ndani. So tell me, have your accounts been unfrozen au bado zote zimefriziwa? Zimefungwa. Lakini kwa bahati sikuwa nimeteremsha mapesa vile nilikuwa nimefanya ma transaction. Sasa ndio operate ya nje kidogo, nafuta kidogo, nafanya project kidogo, ndio sababu hapa kwa nyumbani. Lakini mostly huko nje najaribu, lakini Joroge ndio ana block everything. Joroge is blocking, si kwangu peke yangu, ame block kila mtu. Mkata mita. Yes, anakata mita kabisa. Huyu kama angekuwa anatupibia hewa, tungekuwa tumekufa sisi. Yes. Lakini you can't justify how you make that money. Naweza kujustify. Ndio elfu kumi na nane. Ndio kuja hapa makrisi. Wamenisumbua na ni wanasema sisi ni Joroge. Joroge ni anauliza hii hela ulitoa wapi? Kwa elfu kumi na nane dola. Na ni last batch last year. Unaniuliza mwaka hii. Hata zingine nilitumia pesa huwezi kujua. Anasema nitaka document. Document kutoka wapi? Na transaction nyingine $14,000. Yes, this is original document kwa sababu hata hiyo kesi kupotini, by the way. Nimemsu katika High Court. Tuko na nafikiria tuko na ruling direction on September. Before Simi Justice Mgani, I caught tuko na yeye sasa baba court hapo ndio na face yana na yeye. Yes. Kwa sababu hakuna sheria kusema tu pesa ngapi umetoa wapi umepeleka wapi, hiyo sheria hakuna kwa Kenya. Ndiye yeah. Abajiwekea yeye mwenyewe. Amekuja personal akasema hii watu tawafungia pesa. Yeah. Na kaza lakini kwa katiba haiko bahari ya kusema kwa pesa umetoa wapi umepeleka wapi. Yeah. Kuna njia ya ku approach. Yeah. Transaction kama 10 million Kenya shillings. Mia madola ndio bila zoea sana mpe convert baadaye. $100,000. Kama $100,000 unafuatwa. Unafuatwa. Oh, hii tena wapi tena wapi watu wana. Na madola watu ndio wanatumia sana international. Tunaimport vitu. Tuna export kunaona ndio tupate foreign currency. Kama hapa Kenya peke yake. Kenya ina foreign currency stock like 9 point something billion. Mm-hmm. In each year, Kenya, we are the biggest economy in Eastern Central Africa. Mm-hmm. Ina watu wana barakubia hiyo. Yes, hiyo of a foreign currency. Lakini mtu akikuuliza, what do you do? Yes, unafanyaga. Yeah, what do you do? Unauzaga nini? Yeah.
na you know hapa nje kuna kongwe ya Range Rover ni kama tuko wako 77 hapo hizo sai sasa hiyo ni swali mzuri sana mimi na deal la gold la diamond na sana sana trading yangu sifanyii hapa naifanyia Kongo Mali Angola Europe na Dubai niko na managers wazungu. I'm sorry to say it, mi mabarija yangu kuna Afrika. Wazungu tu kwa sababu tunalipa very high. $10,000 per month, $5,000 something like that. Matena anafanyia kazi vizuri sana, wanafanya trade zangu. Sababu niliona nikileta hapa Afrika ambapo inaenda slow, slow. Kwa hiyo baba yangu tuseme, hapa niko nyumbani, hapa niko ndakuwa na relax. Sasa hapa niko kucheza tu basi debari. Lakini biashara nje Dubai, unaona. Ungo, stay na kutu kwa sana basi debari. Yes. Ma briefcase na mazuguri, wili ma bond gani, ma building, ma 60 floor uko, full floor, wheel and gas, energy, nini. Wala ni wanatambua, hapa watu wanatambui. Huko na tenedua red carpet, na dila ma Sheikh Abdullah na basi debari kubwa. Sasa, utauzia king nini. I'm going to go to the police station. See the water, wapi nimekuwa ndani. Hakuna. Kesi kwa mkotisi. Haya, hata ijajajiwa. I'm innocent until proved guilty. Uwezi kwa kwa ukaya hapa, kwa ni hapa, kuna serikali. Nikikuwa na makesi kama 1,200. But, sina, hiyo kesi moja peke yake. Na hiyo kesi, siwezi kusema, tunakonya judge, anditamaid. Hiyo $140,000, hindi yada wapi. $1.1 billion, zilo unasema uliipa Dubai, uliipa nasi. $1.7 billion, na hata nikona visa, kwa Dubai, tena Dubai. Kama ni kesi Dubai, ulishikamati. Next week, I'm flying to Dubai. Niko very clean in Dubai. Natembea hivi, ni kusema tu watu wanapiga masinemani. Watu kwa sahi mtu wakusema. Yes, mimi kama nikikuwa na makiesi, nikikuwa natembea hapa, nikikuwa na uwezi kubribe polisi yote Kenya mzima. Naona, yes, na hakuna mtu, enda station zote. Uwezi kutatio nani natafuta. Sasa kama nikikuwa natafuta, zingekuja na ugonjwa hapa. Kama kuna mtu anajua na ndai, tuugonjwa ni hapa chini kwa studio. Uliogonjwa hapa ni waripe. Kama kuna mtu na ndai, hapa. Royal Bidi, hapo nje. Uwezi kukuja na polisi na hile kini hapo nje. Yes, mi ni basta wa mabasta. Sinemari. Femio, watu wa maktu kama wako area. Kama wako area. Kujeni hapa. Nisema uliwauzia wapi, uliona wapi. Niko hapa hivi, yes, hata embassy yenu kujeni, umusewa kama kuna kujumla ndai. Hapa mkunye na mila mazilema zenu za mbrejiro makubwa kubwa. Yes. Tuwa naba na uuu, tuwenda hini kumota. Mkunye Mr. Kenoti ni wako yetu huko. Mwuzo wana angeta. Kwanza tuzanjue. Tuzanjue na tuwa. Kenoti. Mabu ni atari. Yes. Sinema hizo. But listen, Bwana Kobia, yes. Are you serious about running for president or are you just joking? Mimi niko very serious, 101% kuwa president of republic. Na kitu nimefanya niwe president, nataka kuwa president of republic. Nimekutana na president wengi. Soso uwezo, Congo Brazza, tunakala hivi. Tuongea that 3 years ago. Central African Republic, president Michelle Djitonzia. The control of BHC, you know, money in Africa, in terms of minerals, gold and diamond. The best in the world, Central African Republic. But we call a civil war. Lakini nimejiliwa war yao, hata saizi na jaribu kudiscuss na his excellency Raila Amolo Odinga, wa prime minister. Vile anaweza kusaidia watu kwa OEU, wa pamoja wache vita. Niko, kama Riek Machar, rafiki yangu sana, mimi ni kule wa Augusto Karatumu kiana Juba anaanza kumpiga basi habari kaka huko sababu wale watu ni wabaya wanadiskiza advice napenda advice wale sasa advice napenda ma president wengi sasa wala hiyo ma president nawapatia advice kuja nitengeneza kwetu ni change Dubai kwa desert
leo ndio the biggest financial capital in the world. Walifanyaje? Hizo vitu zote nimefuatilia. Paka Sheikh Zayed ulizaliwa wapi? Ulipanda nini gambia na blagari? Paka ilikuwa ikachange. In fact, history ijijili, nimesoma soma, nimetembea Singapore, kufuatilia. Vitabu kusoma za masinemari. Maliko wa Amerika, wa Washington, hiyani masinemari hawa nikuni wakona masinemari different na sisi. Sisi wapi tunapoteleaga? Tunaangalia. Na ni unaona sana, mambo begi sana. Na sisi, pia tunakontrol. Intanzu kitaku kusema tunakontrol, nanduza mitakujibu. Unanielewa? Sasa ndio hivyo. Na tuko nyuma kidogo katika Afrika. Lakini katika top in the world, na tuko bali, na tuko kwa mapi ya masinemari mzuri. Tuko na weak point. Na ni leadership, unasikia, ya each. Si bila support President Uhuru Kenyatta ile anafanya sasa. Lakini anafanya ile kiafrika ile tumezoea. Unaona? Na hiyo ni uwezo ile pekee yake kwa sababu ana power. President katiba ile ilibadala power ya 2010. Kabujiba powers anafanya vitu wa struggle. Ichi yote inaendelea lazima president awe very powerful. Ukikoa watu wote wanakoa ichi mzima. Ukisema barabara ingie chini ya maji inatengenezwa na usiku. Yes, power. Hizo ni ichi zote zimeendelea. Germany, Russia, nini zile ma industries, country big. Wote president paka uwe na power. Uwezi kujiba power president. Sani kama kwa nyumba. Mzee ana power. Ukiambia mtani kudokea grasi nini nasema wewe wacha kwa nchuko nchuko grasi hiyo. Uwe nini vya tu nini nasema wewe wacha mzee. Hivo. Mutu mzee wa nyumba lazima awe na power. Si power ile dictatorship, lakini una power. Ukisema watu wakisema ukiambo abukeni ili watu wanaanza hapa president anasema abukeni watu wakachini wala mwangalie hizi lazima katiba ibadilishwe. Tuweke katiba tubadilishe baba prime minister tuachane naye ili tutokesha akili hatujazoea tunaanza kuenda mito ndio turudishe ile zamani. President very powerful president, deputy president, kama ndani wanatosha kwa hichi doctor control, kama president anaweza control the whole country. Governor nade wanatosha. Nairobi, Kiambu, Kajiado, governor moja. Mrishnubwani, governor moja. 8, ndiyo president anakala wa boardroom. 8, governors wanapanga kazi. Tuta save over 2.5 trillion shillings ili maassembly zote zinabujika. Hizi gine zinitawa masubcounties. Governor nade wana control. Kama America, population over 333 billion. Hina governors 50. Yungu ya pia. Women rep huku watu wajifikari kina nani. Na ichi naenda vizuri. Sabi women rep kuwatoe katika biheri. Uwezi kukiwatoa mtaanza vita. Lona, kini utapunguza na utabaki nani. 8. 8 governor, 8 senator, 8 women rep. Awa maepi, hile konstituzi dogo-dogo unashikanisha tapu. Kumbwa kama hizi za makiambu na wacha. Unapunguza. Hiyo ndiyo ichi nena vizuri na rade. Joroge buneka joroge buzuri. Sibu hiyo. Na ni raisi sana kushika buizi ya kiweka pesa kwa bank. Yes. Wacha ibe. Weka kwa bank. Kama hizi ono watu wanaficha kwa michanga. Wakipa weka kwa bank. Koto oda. Siwabisha investigator mwenye. Process. Hiyo ni raisi. Sasa ukiambia watu wasiweke pesa. Watakuwa kivukage wanavukisha Uganda, Tanzania wapi. Wacha waende watu pesa kwa bei. Ule anakalalamika pesa yake bibua. Shikeni yeye iko hapo. Ni rahisi. Ili kuja kusema tu nini? Kwa na pesa ile ndio alama duki yako. Ukiwa pesa ya hapa na hapa na kutaji pesa inatoka wapi? Pesa inaangaliwa kuna ile mashine ya kuangalia fake. Kwi, ikipita hapo si Arabu hiyo. Asako mashini, hiyo si Arabu, lakini ikipita koko. Ya hii ni baya, hiyo ndiyo pesa baya. Kumina kutuambia pesa baya, pesa baya ni hile ipiti kwa mashini. Hiyo ndiyo baya, hii kina mpindire, hui wacha mwana. Hii pesa ni pesa. Hakuna pesa inalizimu, pesa yako na miyabini kwa mwenye umepitia mikono gapi, mwenye umetoka wapi, pengine umetoka Somali ya na ujui. So, nisinebare ya kutufugia, tukutuwaleisha. There are some people who have described you kama ule mzee anaitwa Pablo Guzman El Chapo. Sasa, hivyo, hata niwabie, hivi, kwa upani wa Guzman. Guzman alikuwa naishi life ya kukibia kibia. Na ni life gumu sana. Pesa iko
lakini ukuli starehe. Kama disco liko wako tukwa nyumba, chinga mchanga nini na nini hivyo. Mimi niko different, mimi niko above huyo. Waambie huyo, mimi niko mbele usabu niko freedom. Naenda bale mimi nataka escort command niko naye. Niko naye. Naona ni siji fresh kwa serikali, ni support serikali ile iko. Kama ni makosa, tuwekeni mipigo, tupelekeni kotini, nitoka na board. Natembea vizuri, lakini baba kukimbia kwa miliba, hiyo sitaweza bwana. Kuchimba matane. Na kuchimba matane, hiyo ni kazi ngumu bwana. Amalari ana kuchimba barabara bwana. Watu wengi wanatembelea ndani. Unaona? Kuna vitu. Mimi mambo mingi sana nimechangulia kufanya duniani. Vitu vingine siwezi kufanya mimi. Mimi nataka starehe starehe kidogo. Mimi mtu wa starehe. Zadili na sikuagi mwoga mwoga sana. Ukiona hivyo. Yaani niko sababu nimekuja over 50 years. Na mtu mwenye 50 years. Hakuna kitu hata bila kuogopa. Mimi nimeishi ya kutosha dunia yangu. Sasa ni kusonga kusonga. Na wewe songa bila sinema. Songa sinema. Sinebare ndio sinema kina na hacha hiyo wa Afrika wajui sinema. Sinema za Afrika na wazungu ni tofauti. Unaonaga sinema ya mzungu atoki watch hivi. Unaona kabisa hii ni 100%. Afrika hii kosa ni kazoro kazoro. Hata kazi hivyo ni wanafanya. Na wazungu ni wanasinebare mingi kutuliko sisi. Unaona? Huko sasa kila kama ninafanya biashara wazungu. Helicopter, Dubai, Bulgaria. Lunch, kwa yochi, koko. Sato unangalia tu masinemari. Kama wani Afrika unashanga, unangu kama umekufa. Unangu ya pia hapo kwa shaitani. But the real things, you know that. So, wale ni wana flash. Kiyama like Saudi Arabia leo, unakuta private jet, hakuna paki. Dubai, paki ya private jet zinakosa. Makamu ni Falcon, nini zinakuja. Sasa kwa hali hawa kusiwa gana wana first class. Lakini wanaona hiyo sinema dogo. Wacha ni kuja na yangu. Siona, nikutangu fly any time na fly any time yangu. Unapigia tu pilot. Excuse me, this is Captain G. Yes, be ready. 8:30, we're taking off. No, no, make arrangement. No, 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 I'm going to go to the house. Spendio. Sababu chakana tarudi yuba sana maisha. Na ndio nikaona sasa cheo yangu ni gari mimi nataka kuichi. Ndio na minister kidogo. Gavana naye ndio. Kuchelewa chelewa. Ndio president ndio nilikuwa na order. Na katiba tunabadilisha. Hii katiba kusema prime minister president ni 5 executive seats. Yes. President, deputy president, prime minister tu hiyo tano. Hiyo ni adidi yote hiyo masinema. Hiyo sinema mnacheza sinema za zamani. Cheza president moja, deputy na gavana nane. Hiyo ni serikali imefungwa hivyo. Kama ni huko kama ni Laikipia. Kama ni Central. Hivyo ndio tutaweza kwenda mbele. Na tafadhali kwa sababu tuko na mkutano huko Nyeri, the big nini? Kisubu. Timu Wanjiko. Mimi ndio head of command and ground forces operations wa Timu Wanjiko. Tuko na rally moja kubwa Kisumu tunaorganize. Haba itakuwa the biggest rally. Hapo ndio tutapikia maneno sasa. Kutapika. Naona natupigi mtu hapo. Sababu si Timu Wanjiko. Timu Wanjiko haipigi mtu wote. President of Republic yuko. Deputy yuko. Hajet yuko. Sisi ni Wanjiko. Kuangalia mtoto Wanjiko. Ataandikwa kazi namna gani? Kwa government. Kama ni tukiandika barua yetu tuweke stamp tunapeleka direct wa national service watu wetu 2030 Wanjiko na 2025 tuko na tuko kwenda hivyo tunataka kwa that level. Kwa hivyo hiyo platform tutaenda naye Mungu akisaidia tutaikua in the meantime. Yes guru yao tutarudisha. Kuna watu wanatafuta guru yao, kuna watu wanaoga. Haya, wabia lete ngapi ndio watubwa na wakachukua kwa ofisi. Ziko safi, ziko. Kama ni dust, kama ni nini, useme, uende. Na ukuja nina resisi ni kupati.
ndio uoge vizuri. That is controversial. This is man Paul Kobia. Clearly he fears nothing. Oh yes. Amesema yeye si alchapo. Na goro hana. Hapendi vumbi. Na ni cinema za Europe. Za Europe si za hapa. Black and white. Ti pro box nane za nini? Afro. Kimwajiko. Kai. Ah, you're right.